our socials at KBC Channel 1. Our sign language expert tonight is Lucy Mwaura. Thank you once again for joining us. President William Ruto has fired a warning shot to members of his administration who are perpetuating tribalism, saying that his administration has no place for tribal politics. The president says it is difficult to discharge government programs in an environment of charged tribal rhetoric. The president has, in the meantime, called on county governments to clear 2 billion shillings owed to the Kenya Medical Supplies Agency to ensure that county health facilities have a steady supply of medicine. Here is that top story. Kenya, Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Undani, Taita Taveta County. Na makofi! President William Ruto was here to launch the last mile electricity connectivity in the area. With his message seemingly targeting leaders believed to be fueling tribal politics, President Ruto was quick to sound a warning to members of his administration, keen on beating the drums of tribalism. Na mimi nataka niwahakikishie, wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila, tutawachana na wao. Sisi wote ni ndugu moja jameni. We are one people, one nation, with a common destiny, the people of Kenya. The head of state says the country cannot afford to sow seeds of division, noting that it would derail the execution of government programs. Hatutaki migawanyiko, hatutaki ukabila, hatutaki chuki. Tunataka tuungane, ndio tuweze kuwafanyia kazi watu wa taifa la Kenya, wakiwemo watu wa Taita Taveta County. Na mimi namuunga mheshimiwa rais ya kupigana na ukabila. Si ndio? Si Kenya ni moja? Si mimi ni Mkenya? Kama Mkenya mwingine? Na wewe? Si ni Mkenya sio? Kama mjuavyo mheshimiwa rais amefungua ukarasa mpya wa uongozi katika nchi yetu, si ndio? Ndio sababu ameunga ameweka serikali ya broad based. Ruto continued to defend the rollout of a social health insurance fund, calling on Kenyans to register to benefit from the universal health care coverage. Sheria tumepitisha, sera tumepanga, kazi imebaki ni moja, wewe mwananchi kujiandikisha. Na kujiandikisha ni bure. Sasa jameni bwana, sasa tunaulizana maswali gani haya? Uwe tajiri uwe maskini, ukiwa mgonjwa ukaenda hospitali hutatozwa hata shilingi moja, utatibiwa bure na urudi nyumbani. He called on county governments to pay the Kenya Medical Supplies Agency pending bills amounting to 2 billion shillings to save county health facilities from drug shortages. Jameni watu wa hapa Taita Taveta, si ile shida kubwa kwa mahospitali ni madawa? Sasa mimi nataka niwaombe waheshimiwa, hii bima kweli tumepanga, hawa wananchi watajisajili. Lakini hata kama tuko na pesa ya kumlipia mwananchi, kama hakuna dawa hospitali, si hiyo pesa itakuwa haina maana? In the meantime, minority leader Junet Mohammed, who accompanied the president, has called for a review of a public participation principle in the constitution, arguing that constant litigation over public participation was derailing development programs. Kwa sababu serikali haiwezi kuomba ruhusa mahakama ili wajenge stima, waombe kanisa ili wajenge stima, waombe civil society ili waombe stima. John Jacob Kuria, Prime Edition.